we are going to make sure kwamba tumetengeneza pesa kutoka hapo. Sasa sawa. Atukuze mtu yoyote. Nataka tuone kama tutatoa mbolea hapa. Wale vijana ambao wanafanya kazi hapa, hii mawe nataka tushaka ya county. Itavunjavunja kidogo ndio waendelee na kazi. Kama vipi? Watu wakua wonjwa dani. Kwa hivyo nitaongea na kiongozi wenu, nitapewa mwelekeo. Uchafu tena haitarudi kwa barabara. Nitakuja kupenda vile mahali itaonekana. Sawa sawa. Sawa. Tutahakikisha kwamba tumetengeneza, mtaona. Wacha niende nipange siku na najua kwamba iko kiasi hii. Tutatengeneza hapo mahali mpaka kila watu waipende. I'm being away with that standing side, all of it. Want to make money out of that place. Because there are young people who are depending on the dumping. I want to show them how to make money. There is good money out of that place.